kwa serikali nayo imeanza kuelewa kuwa kuna umuhimu wa kuachia watu wawe huru ambatana na maneno ya JJ ya religion na prayers na watu kukutana. Hapa hivi hizi ni eka 13 ambazo Pastor Ezekiel aliweza kununua na kanisa ya New Life. Wameza kununua ili shamba, ni mashamba kadhaa ambayo muunganishwa na watu wameza kuwauzia. Hapa kutakuwa na maendeleo. Mkiweza kuona Mavueni, mmeona maendeleo yamekuwa pale. Kuna mashule, kuna mahoteli, kuna manyumba zimejengwa pale na biashara imeimarika upande ule sana. Sasa hapa hivi mmeona leo, hii ni siku tu moja ambayo amekuja hapa na mmeona imejengwa ambayo itakuwa hapa. Simona ni vizuri sana, watu hata wameanza kufanya biashara, watu wameanza kuweka mavioski na vibanda, chakula imeuzwa, uchumi utaendelea. Cha muhimu pia tena ni kuwa upande huu ambao hii kazi itakuwa inaendelea, kutakuwa na hoteli, kutakuwa na shule, kutakuwa na hiyo kanisa, kutakuwa na vitu vingine ambavyo vitatengenezwa. Pia nyumba za watu ambao watakuwa wanafanya kazi hapa zitajengwa hapa. Watu ambao watafaidika sana, watu ambao watasaidika pia sana ni watu wa hii community. Kumbuka kuwa yeye huwa atafuti watu kutoka nje waje kufanya kazi, atatafuta watu wa hii community ndio waweze kufanya kazi. Mkiona kuwa kutakuwa na shida mtatueleza, lakini hakuna shida yote. Pasta ko hivyo atahakikisha kuwa hapa pameendelea, atahakikisha hapa hivi watu wamepata kazi. Sahau mambo ambayo yalikuwa pale propaganda.